Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii. Mheshimiwa Spika, wapo wazungumzaji wamenitangulia, wamechukua baadhi ya hoja zangu, lakini mimi ninaweza nikaongezea kidogo. Nianzie pale alipoishia mzee wangu Mzee Bulembo. Mheshimiwa Spika, ndani ya bunge wabunge walio wengi ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia serikali inayoongoza ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wakati wa utengenezaji wa bajeti, Mheshimiwa Spika, viko vitu vinaangaliwa. Inaangaliwa ilani ya Chama cha Mapinduzi, inaangaliwa hotuba ya Mheshimiwa Rais wakati anazindua bunge lako, Mheshimiwa Spika, lakini pia inaangaliwa mpango wa miaka mitano wa taifa. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi Mheshimiwa ni dakika 5 eh? Asante. Mimi jana nimeangalia kwa makini sana, nimeipitia kwa mara ya kwanza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nimeipitia nikaona kumbe ilani imeandika vizuri sana juu ya uendelezaji wa sekta ya uvuvi na mifugo. Na jana hiyo nikapitia mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka 5. Lakini pia nikasikiliza na klipu ya Mheshimiwa Rais wakati anazindua bunge lako mwezi Novemba 2015. Mheshimiwa Spika, yaliyoandikwa kwenye ilani ya CCM, yaliyoandikwa kwenye mpango wa maendeleo wa miaka 5, aliyoyasema Mheshimiwa Rais hayajatekelezwa yote kwenye sekta ya uvuvi na mifugo. Hayajatekelezwa. Mheshimiwa Spika, bajeti imepata 0% ya maendeleo kwa mwaka jana au mwaka huu tulionao. Maana yake ni kwamba sekta ya uvuvi na sekta ya mifugo ndio basi tena imekwenda kwenye kuzimu. Waswahili wanasema inaenda kuzimu. Mheshimiwa Spika, tuna ukanda wa bahari wa kilomita 1400 kuanzia Mtwara mpaka unafika Tanga. Kwa maajabu makubwa, Mheshimiwa Spika, ni Tanzania pekee ambako wavuvi ndio maskini. Katika maeneo nchi tulizopakana nazo, ukienda katika visiwa vya Mauritius, ukienda Seychelles, ukienda na maeneo mengine, Zanzibar tu, na inawezekana umaskini wa Zanzibar labda tumuambukiza sisi. Lakini maeneo hata ya Komoro, wale watu wavuvi sio masikini kama wavuvi wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, leo wavuvi wa Tanzania ndio wamekuwa wanalana ya kuwa masikini, jambo ambalo kwa kweli ni jambo ambalo linasababishwa na usimamizi mbovu na sera mbovu za chama kinachoongoza. Lazima tuseme ukweli, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, jana nimekutana na wavuvi kutoka ziwa, upande wa kanda ya ziwa. Wana malalamiko makubwa, Mheshimiwa Spika. Wanalalamika kwamba sasa hivi wamezuiwa kabisa kuvua. Na hoja iliyoletwa, Mheshimiwa Spika, mezani kwako, mimi naomba sana Mheshimiwa Spika uiunge mkono hoja ya kuunda tume. Kuna haja kubwa sana ya kuchunguza, najua umeunda tume ya kuchunguza uvuvi. Tuna haja kubwa, Mheshimiwa Spika, ya kuangalia operation inayofanywa kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Spika, nataka nikuhakikishie uvuvi wa mabomu haupo Mtwara, haupo Lindi. Sasa hivi watu wameacha. Zamani tulikuwa hatupati samaki, na mimi niliwaambia, nilikuwa mjumbe wa kamati ya kilimo, nilimwambia Mheshimiwa Mpina kama kuna jambo mlitusaidia, na wananchi wameelewa, wameacha kupiga mabomu. Niliwaambia kwenye kamati. Leo pale jimboni kwangu Mchinga, vijana wa maeneo ya Ruvu, Mchinga, Kijiweni hawana shughuli zingine zaidi ya uvuvi. Wakienda wanakutana na askari, ndugu zangu, Mheshimiwa Spika. Wakutana na askari wanawatisha. Watu wanaacha uvuvi, wanarudi, tunawaongezea umaskini, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, swala la kwenda kuchunguza kilichoendelea kwenye operation hii inayoitwa Tokomeza ni jambo muhimu, na isifanyike kwenye ukanda wa ziwa tu, ufanyike pia maeneo ya Mtwara, maeneo ya Lindi na maeneo ya Kilwa, kwa sababu pia watu wamedhurika kwa kiwango kikubwa sana na hii operation, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ni swala la mambo ya ufugaji. Sisi watu wa mkoa wa Lindi na wilaya 3, sio wilaya zote, mkoa wa Lindi kwenye maeneo mengine walikataa kupokea mifugo wakati wanahamishwa kutoka Yefu. Lakini wilaya ya Lindi ambako mimi ndo ninakotoka, wilaya ya Kilwa na wilaya ya Liwale tulikubali. Na tulikubali kwa sababu maeneo ya kuwaweka wafugaji tunayo, Mheshimiwa Spika. Lakini kwa bahati mbaya wameletwa ni kama watumwa wa dampo, hawajaendelezwa. Asante Mheshimiwa Hamidu. Bye. Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.